Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio. Mafuta yote yanatumika nchini sasa hivi yanaagizwa, yananunuliwa kutoka nje ya nchi. Na si kwamba ni mafuta ambayo yanazalishwa chini au usimamizi ambao Pura inausimamia. Kwa hiyo kwa hilo hatuna control nao. Ingekuwa labda ni mafuta ambayo tunazalisha nchini, ndio ungeweza kusema mafuta haya mnazalisha nchini, mnashauri vipi serikali ili yaspande bei. Lakini mafuta yote tunatumia Tanzania, tuna import kutoka nje ya nchi. Na sisi mojawapo wa jukumu lingine labda ni samani tuliopewa kisena ni kumshauri waziri katika masuala yanayohusiana na mkondo wa juu, waziri mwenye dhamana ya petrol, kwa maana waziri wa nishati, ambaye kwa inavyokuja labda utoaji wa leseni au extension ya leseni ya upande wa upstream, hizo exploration license au kuhuisha, tunamshauri katika maeneo haya. Lakini kwenye hili swala la mafuta tunayotumia, kwa maana kwamba kwenye hizi petrol station, hiyo naweza nikasema kwa confidence kwamba yote tunatoa nje ya nchi. Ni miongoni mwa wadau wakubwa katika uzalishaji wa hiyo wananchi kiuchumi, kwa hiyo ya local content. Mojawapo ya jukumu kubwa Pura alilopewa katika sheria ya petroli, kama nilivyoeleza awali, mbali na usimamizi, ni kuhakikisha au kuhamasisha ushiriki wa wazawa katika shughuli za mkondo wa juu wa petroli, local content participation. Ushiriki huo unakuwa katika makundi makuu matatu. Inaweza ikawa kupitia ajira, inaweza ikawa kupitia biashara, kwa maana kwamba supply of goods and services, ama inaweza ikawa ni kupitia uwekezaji, investment moja kwa moja kwenye shughuli za mkondo wa juu wa petroli. Kulingana na sheria za local content regulations za mwaka 2017, sheria inamtaka mwekezaji anunue bidhaa zote na huduma za ndani. Inapotokea kwamba hiyo huduma hawezi kuipata ndani, na ataomba mamlaka, kwa maana kwamba Pura imruhusu anunue hizo huduma kutoka nje ya nchi. Hii ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.